Ebana, yes, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pita zangu kwenye mtandao wa Twitter nimegongana na video moja ambayo imekuwa posted na jamaa fulani ambaye anajiita Boyot, yani Kevlan_. Kwa hiyo ameposti video moja ya mvua ikikunya maeneo ya Ngara. Kwa hiyo ni mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha hapa jijini Nairobi, ama gatuzi la Nairobi na sehemu zinginezo humu nchini. Kwa hiyo ni mvua ambayo inaleta uharibifu zaidi. Ukiangalia kwa undani unapata kama maeneo ya Ngara kuna mafuriko, ambapo vile kuna msongamano wa magari. Kwa hiyo watu inafaa wawe waangalifu zaidi wanapopiga mishe zao maeneo ya Ngara na sehemu zinginezo humu nchini, zile sehemu ambazo zimeathirika na mvua kubwa ambayo inaendelea kukunya humu nchini. Hii ni sauti ya mjomba, ni Tefazulu wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda sana.